Madhabahu ni sehemu ya kupambana au kupigania vita. Hatupiganii vita kwa vikao. Hatupigani vita kwa figisu. Hatupigani vita kwa fitina. Tunapigana vita vyetu kwenye madhabahu. Kwa hiyo ukitaka kupigana vita vya kiroho na ukataka kumuona Mungu anakupigania na kukusaidia kukuvusha hapo, tunapigana vita vyetu kwenye madhabahu. Kwenye madhabahu. Namba 8. Ni nini maana ya madhabahu? Madhabahu ni mahali pa kutunzwa, mahali pa kujificha na mahali pa kulindwa. Kwa hiyo ukitaka kutunzwa na Mungu, ukitaka kufichwa na Mungu, ukitaka kulindwa na Mungu, mahali hapo pa kufichiwa, kutunziwa na kulindwa ni kwenye madhabahu. Imagine shetani akipiga madhabahu yako, maana yake amepiga kutunzwa kwako, maana yake amepiga kufichwa kwako, maana yake amepiga kulindwa kwako. Na ndio maana nakwambia kaa makini sana na madhabahu ya kwako. Madhabahu ni nini, mtumishi wa Mungu? Madhabahu ni mahali unapata nguvu za kiroho. Nguvu za kiroho huwa zinaachiliwa kwenye kitu kinachoitwa madhabahu. Kwa hiyo unapoachilia neema ya kiungu, unapoenda katika madhabahu yako ambazo nitakuelekeza taratibu, my friend, pale ndipo ambapo nguvu za kiroho huwa zinaachiliwa. Madhabahu ni mahali utapata msamaha. Kwa lugha nyingine, new beginning. Unataka msamaha wa dhambi zako, unataka kuanza maisha mapya, my friend, unaanza na Mungu aliye hai. Madhabahu ni nini? Ni mahali pa kukutana na Mungu. Ndio maana tunaenda kanisani, wengine wanaenda kwenye prayer room, wengine wamejenga madhabahu za mioyo yao na Mungu wao, wanakutana na Mungu kwa namna hiyo. Tunakutana naye wapi? Kwenye madhabahu. This is very important in your life. Mwalimu, unaongea kitu gani? Kitabu kile cha Mwanzo 12:8, Biblia inasema kisha akaondoka huko akaenda katika mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli. Akapiga ile hema yake. Alikuwa Betheli upande wa magharibi na Hai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaiita jina lake, akaliitia jina la Bwana. Huyu mtu aliitia jina la Bwana wapi? Aliitia jina la Bwana kwenye madhabahu, baada ya kumjengea Mungu madhabahu kwenye eneo moja ama nyingine. Sasa unaanza kuelewa, kupata picha. Nimekupa definition kadha wa kadha, au nimekupa maana kadha wa kadha za madhabahu. Bila madhabahu iliyo sahihi na iliyo kuu na iliyojengwa na iliyo imara, my friend, maisha yako hayawezi kuwa mazuri. Kwa hiyo aina ya maisha utakao kuwa nayo inategemea sana aina ya madhabahu utakao kuwa nayo. Ziko aina 2 za madhabahu na nataka nikupeleke hapo kwa haraka. Aina 2 za madhabahu. Aina ya kwanza ya madhabahu ni madhabahu iliyoinuliwa kwa Mungu. Hapa ni pale watu, ardhi na mali na vitu ambavyo vinakuzunguka vimeunganishwa na Mungu. Madhabahu iliyounganishwa au yaliyoinuliwa kwa Mungu. Maana yake roho ili itende kazi lazima ishuke kwenye madhabahu. Mungu wa madhabahu, Mungu au kuhani wa madhabahu anaposimama katika hilo eneo, my friend, maana yake ameunganisha vyote vilivyoko hapo. Maana yake ukienda kwenye madhabahu umeunganishwa na ile madhabahu, na vyote vinavyotokea kwenye maisha yako vinatokea kwa sababu ya hiyo madhabahu ambao umeenda kwa pale. Na ndio maana usiende tu kila mahali kwenda kuabudu. Chunguza kwanza, jifunze kuchunguza aina ya madhabahu hii madhabahu imeinuliwa kwa nani? Kwa Mungu aliye hai au kwa shetani? This is very important. Unachunguzaje? Kuna mambo 4 au 5 ya kuzunguka. Chunguza Mungu wa madhabahu ni nani? Chunguza kuhani wa madhabahu amekaa vipi? Lakini chunguza moto wa madhabahu ni upi? Madhabahu ya Mungu moto wake ni Roho Mtakatifu. Lakini chunguza kafara ya madhabahu. Maana yake Kristo alipojitoa pale msalabani, ile ndio kafara ya madhabahu ya Mungu aliye hai. This is very important. Na aina ya pili ya madhabahu ni madhabahu iliyoinuliwa kwa shetani. Hii madhabahu maana yake imeunganisha watu, imeunganisha vitu na eneo linalozunguka kwa ibilisi. Ndio maana kuna
huduma ya kuweka mahali au eneo wakfu. Kwa nini tunawekaga maeneo wakfu? Manake hilo eneo linaweza likawa limeunganishwa na madhabahu nyingine. Kwa hiyo ili uweze kukaa pale vizuri, lazima tung'oe hichi cha shetani na tupande cha Mungu. Ndio maana mtu anapohamia frame mpya ya biashara, anamuita mtumishi au anamuomba mtu wa Mungu, anakuja anaomba pale. Maana yake anafanyaje? Anang'oa madhabahu za kishetani, anapanda madhabahu ya Mungu katika hilo eneo. Ndio maana unaweza ukaona mtu anapoingia kwenye ofisi mpya, unapoingia hotelini, labda unasafiri, umeenda kulala mahali, au ni shule mtoto wako unapompeleka, au ni nyumba mpya umeingia, au ni gari jipya umenunua, usiingie tu hivi hivi na kuanza kulitumia my friend, kwa sababu madhabahu ya kishetani au iliyoinuliwa kwa shetani inaweza ikabeba hicho kitu. Kwa hiyo ni muhimu sana, vitu, mali, eneo ni vitu vya msingi sana kuhakikisha kwamba unang'oa hiyo madhabahu iliyopandwa juu ya hicho kitu na kupanda madhabahu nyingine katika ulimwengu wa roho, madhabahu ya Mungu aliye hai katika hilo eneo. This is very important. Ndio ile Yeremia 4:3 anasema, maana Bwana amewaambia watu wa Yuda na Yerusalem, ulimeni udongo katikati ya konde zenu, wala msipande mbegu kati ya miiba. Maana yake anakuambia kuna miiba unaweza ukaikuta, usije ukapanda mbegu kwenye miiba. Kwenye hii frame huwezi jua kitu gani kilipandwa. Kwenye hii ofisi kama mhasibu huwezi jua alipanda nini aliyekutangulia. Ukicheza utajikuta kilichowapiga watangulizi wako ndicho kitakupiga na wewe, kwa sababu madhabahu imeinuliwa kwa miungu mingine. Sasa lazima ung'oe hii miungu ya kipepo na upandishe madhabahu ya kiungu, madhabahu ya Mungu aliye hai, ili kile cha Mungu uweze kuwa supported na uweze kuchukua na kudownload vile vitu vya kiungu kwenye maisha yako kwa namna ambayo hujawahi kuona. Sasa nimeongea vitu vingi kidogo hapa na nataka tuende mbele za Mungu. Mimi sijui. Angalia maisha yako, cheki maisha yako. Wewe unayenitazama popote pale, nataka tuvunje madhabahu na kuing'oa madhabahu yoyote iliyoinuliwa ya shetani kwenye maisha yako, na tumuombe Mungu ainue madhabahu yake juu ya maisha yetu. Na nataka nikwambie Mungu atafanya hivyo, na nitaendelea kukufundisha. Fuatilia somo part 2 inayokuja. Nitaendelea kufundisha vitu vingi tu vya msingi kwenye hilo eneo kwa namna ambayo haijawahi kuonekana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya mtumishi wako huyu ambaye ameungana na sisi kupitia eneo hili au kupitia madhabahu hii ya online. Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, kila madhabahu za adui, kila madhabahu za kipepo, kila madhabahu za shetani zilizoinuliwa juu ya maisha yake, leo hii ninazivunja katika jina la Yesu Kristo. Ninaziharibu katika jina la Yesu Kristo, na tunainua madhabahu za Mungu aliye hai, madhabahu ya Calvary, madhabahu yako Yesu Kristo uliyepigwa pale msalabani na kuchinjwa kwa ajili yetu, na ninainua kwenye maisha yake, kwenye kazi yake, kwenye biashara yake, kwenye kila alicho nacho, kwenye uzao, kwenye maisha yake yote ya hapa duniani na yote aliyo nayo. Mungu li hai, ninainua madhabahu ya Mungu juu yake katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilichosimama kwenye maisha yake na kimekuwa kikiua na kuharibu cha Mungu ndani mwake, leo hii ninakiteketeza na kuzikivunja kwa jina la Yesu. Iwe ni madhabahu inayoleta magonjwa, inaleta madhaifu, inaleta vita mbalimbali, imekuletea kufilisika, imekuletea kurudi nyuma, imekuletea kukataliwa, hiyo madhabahu ninaipasua kwa jina la Yesu. Ninaipasua kwa jina la Yesu. Ninaipasua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Nami naachilia neema ya kiungu juu yako, mtumishi wa Mungu, popote pale ulipo. Nguvu za Mungu zipite katika madhabahu ya Mungu iliyo hai. Tunainua madhabahu ya Mungu iliyo hai katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Baba, tumeomba tukiamini na kushukuru. Amen. Basi mpendwa msikilizaji, ninakushukuru sana kwa kuungana pamoja na sisi na kuwa pamoja na sisi katika kipindi hichi. Tutaendelea na vipindi vingine. Ukitaka kumtolea Mungu sadaka yako kwa ajili ya ufunuo Mungu ambao amekupa siku ya leo na maombi haya ambayo tumeyaomba, unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba hizo hapo. Utaona jina Eric Urio na utaingia pale na kutuma sadaka yako, na itakuwa imefika mahali sahihi kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai. Basi Mungu akubariki. Tukutane kipindi cha pili katika jina la Yesu. Amen.